Haya haya sasa, umekucha ndani ya kisiwa cha marashi ya karafuu Pemba. Kwa mara nyingine tena, lile tamasha kubwa la nashidi lenye kuwakusanya mwishi duna nguli Afrika Mashariki, Halawa Tunasam limewajia tena. Halawa Tunasam Nasam. Mara hii hatutaishia Chake tu, tutasafiri moja kwa moja mpaka Wete mjini kuwapatia burudani adhimu yenye kufungamana na mafunzo ya dini. Wakazi wa Wete mpo! Ni katika sikukuu hii ya mfungo mosi, sikukuu ya 4 na ya 5, ambapo sikukuu ya 4 Jumamosi tutakuwa live ndani ya Chake Chake katika ukumbi ule ule wa Samail College uliopo Gombani mkabala na uwanja wa Gombani Stadium. Na katika sikukuu ya 5 Jumapili tutakuwa mubashara ndani ya Wete katika ukumbi wa Jamhuri Hall uliopo hospitali ya Wete mjini. Matamasha yote mawili yatafanyika kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 3 usiku. Njoo washuhudie manguli wanashika kama vile Juma Mjaka, Asali ya Pemba, Faiz Luheta, Hamis K, Saidna Ali, Sud Khafa, Ibrahim Amar, Salim Ali, Alwan K, Toto Abdullah na wengineo kibao. Bila kusahau yule binti mdogo aliyekamata nyoyo za watu kwa sauti nzuri, Hashiat K, atahudhuria ndani ya matamasha yote mawili. Jipatie tiketi yako sasa, shilingi 5000 tu kwa mkubwa, shilingi 3000 kwa mtoto, 10000 kwa VIP. Kwa mawasiliano ya tiketi piga simu namba 0777872006 au 0772336951. Hii si ya kukosa kabisa. Halawa Tunasam ni zaidi ya tabasamu. Ni siku nzuri ilo na sururi, wa Islamu tumefurahika. Ni siku ya kheri, sauti jamili leo Pemba kote inasikika. Wana Nasaim leo wamefika.